إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار badakum hamidi mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nakumtakia rehma mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu ya leo ni je, unaijua khair yako? Wewe waijua khair yako? Mimi naijua khair yangu? Kwa nini khutba kwa unwani hii? Khutba ya leo tumeifanya kwa unwani hii kwa sababu mimi ama wewe waweza kutoka kwa jambo, waweza kutoka kwa jambo ulitakalo wewe, ulilolipanga wewe, na lisiwe ulilolipanga wewe wala ulilolitaka wewe, likawa analolitaka Mungu. Wewe waweza kujichegulia jambo na lisikubalike kufikia ulilolichegua, ukapacha lile alilokuchegulia nani? Mwenyezi Mungu. Vile vile wewe huweza ukapenda jambo, lakini lisiwe lile unalolipenda wewe likawa analolipenda Mungu na analokuchegulia Mungu. Hii yamaanisha mi? Yamaanisha yoyote hajui khair yake. Yoyote hajui khair yake. Nitakupa mfano. Aliyetoka kwenda hija kwa nia ya shari kwa mwanamke alikuwa amfuata sana, alipongosa akaambiwa ameenda hija na yakasafiri kamfuatia huko huko kwenda hija. Kumfuatia mwanamke huko si kwa misingi ya sharia, kwa sababu alikuwa hajamuoa, au sio? Sasa angalia, alitoka kulifuata ambalo yeye mwenyewe alifuata ni la sharia. Angalia, akirudi alirudi na mlima wa khairi kwa kupata toba iliyo halisi. Cheguo hili la kutoka kwake hakutoka kuwa uenda kuitafuta khairi, alienda insha akirudi akarudi na khairi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alitoka usubuhi ama saa zozote alizopangiwa, lengo mkukileta kitwa cha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nshari si shari, na akatoka kwa mikakati hiyo mpaka wengine wakala mangumi na wakatolewa madamu kwa lengo la kualikuwa ntaka mtume ankache kitwa chake arudi kwa wale walontuma. Lakini angali, yuenda kwa lengo la kukileta kitwa cha mtume, ndio mpango wake, na huku Mungu ampangia kwenda urudi na kitwa cha Uislamu. Sasa ameenda arudi na kitwa, akarudi na kitwa cha Uislamu
badala kurudi na kitwa cha mtume Muhammad. Wewe huijui khairi yako wala mimi sijui khairi yangu. Wanavyoona wanatuambia nini? Wanavyoona wasema al-usulul aqyas an taqul, msingi wa kipimo zaidi ama kipimo chenye msingi zaidi ni wewe kusema hivi, al-khairu fi makhtarahu Allah, khairi kwa lile alilolichagua Mwenyezi Mungu. Khairi kwa lile alilolichagua Mwenyezi Mungu kukuchagulia. Ambapo nsemo huu laysa hadithan wala atharan wa in kana ma'nahu sahihan, nsemo huu si hadithi wala si athari yoyote, japokuwa maana yake ni sahihi, kwa sababu maana yake ya kurubia na hadithi sahihi zilizozungumza khairi yote kwa mja ambaye ni mu'min. Lakini hii al-khairu fi makhtarahu Allah si hadithi wala si athari. Khairi ni aliyokuchagulia Mwenyezi Mungu. Sikize Umar radhiallahu anhu, fima naqalahu sahibul hilya, asema hivi Umar: ma ubali ala ma asbahtu, sijali juu alile nililopambazukiwa nalo, ala ma uhibbu juu alile nalolipenda, au ala ma akrahu au juu alile nalolitukia. Kwa nini? Inni la adri alkhaira fi ma uhibbu, mimi sijui khairi kwa nalolipenda mimi au fi ma akrahu au kwa nalolitukia. Ajua hayo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo katika hikam za Ibn Ata asema maneno haya: la takun taakhuru amadi al-atai ma'a al-ilhahi fi ad-du'ai mujiban liyasika, kusiwe kule kuchelewa zama za kupewa na Mungu pamoja na bidii ya kuomba, ukaona bidii ya kumuomba Mungu lakini kukachelewa kufanyaje kujibiwa, na ambapo ni matatu hutokea kwenye kuomba kwako na ahadi ya Mungu iko pale pale, ud'uni astajib lakum wallahu la yukhlifu al-mi'ad, lakini ima atakujibu hapo hapo au sio, ama atakufutia madhambi yote ulionao na kukuondoshia maafa aliyokusibu, ama atakubakishia ende akakulipo kesho siku ya malipo. Lakini mwanadamu kwa kuwa ni mtu wa kupenda haraka, ukiomba kwenye matatu hayo la utaambiwa chegua atakalipa, tasema hapo kwa hapo, iwe kwa kuomba ama kwa kuapiza, hata ukamwapiza mtu. Hii tunafaridhisha jadalan tu, sio kwamba kulingamana na ile mwanadamu kuumbwa kwa umbile la nno kupenda haraka. Lau utamwapiza hasimu wako kisha uambie watakaje, tamwambia hapo hapo, yani ukisha kumwapiza afilie mbali. Ndugu katika imani, sasa Ibn Ata'illahi asema la takun taakhuru amadi al-atai, kusiwe kuchelewa mda wa kupewa, ma'al ilhahi fi du'ai, pamoja na bidia wewe kuomba, mujiban liyasika, liwe lenye kuwajibisha kukata kwako tamaa. Fahuwa dhamina al-ijaba, yeye Mungu amedhamini kukujibu, fima yakhtaruhu laka, kwa lile analolichegua kukuchegulia wewe, la fima takhtaruhu linafsika, si kwa lile ulilolichegulia wewe nafsi yako. Wa fil waqti alladhi yuridu, na kwa wakati ule ambao anautaka yeye, la fil waqti alladhi turidu, si kwa wakati ule ambao unautaka wewe.
wewe ni kungoja cheguo atakalo kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo angalia katika mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu kwa uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambiwa ukitatizika kwa lolote ntake ushauri nani kuliko ntaka ushauri Mungu, wataka Mungu akufanyieje akuchegulie ambalo ni kheri kwako aijua yeye wewe hujui. Ndipo hata katika warembo wawili wazuri ukawa wantaka mmoja wake, Mtume akwambia ntake ushauri Mungu, kwenye wawili akuchegulie yule ambaye itakuwa ni kheri zaidi, kwa sababu wewe huijui kheri yako, na tutakwenda kwa fikhi ya Qur'ani tukufu. Kisha sikiliza Ibn Atha akasema hivi: la yushakkikannaka fil wa'di, kusikupe wewe shaka, kusikupe wewe shaka katika ahadi, adamu uku'il mawhudi, kutokupachikana lile uliloahidiwa. Ahadi uliopewa isikutie shaka kutopachikana uliloahidiwa. Mwelewe alokuahidi ni nani. Wa intaayana zamanuhu, hata kama itaainika zama zake. Lialla yakuna dhalika kadhan fi basiratika, ili hilo la shaka isiwe ni uchifuzi wa kuchifua akili yako ama moyo wako. Wa ikhmadan linuri sariratika, na kuzima nuru ya siri yako. Kila mtu na siri yake na Mola wake, au sio? Na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yahulu baina almar'i wa qalbi, ndiye ni inkati. Huwezi kumjaji mtu siri yake na Mola wake. Huwezi kujaji mafungamano ya mtu na Mola wake. Kila mtu uko kivake na Mola wake, na kila mtu una ukuruba wake na Mola wake, na watu hupitana kwa hayo. Tayyib Ibnul Jawzi rahimahullah kataja kisa ambacho kilikuwa kikisimulia hivi. Kikinsimulia mfalme ambaye alikuwa ni waziri mwema. Alikuwa ni waziri, wazirun salihun. Waziri mwema kabisa. Alikuwa vipi ni waziri mwema? Yarva daiman bikadha'illah. Alikuwa daima hurizika na kadha ya Mungu. Na hapa tukitaja mfalme, kana waheshimiwa wanazuoni kina Ibnul Jawzi wakituhadithia kisa ya kuthibitisha hayo kuhusu waziri mwema, ni waziri mwema kwenye taifa la Kiislamu. Lakini kilma cha waziri hungia waziri pande zote, au sivyo? Tayyib waziri kumbe pia hutaka, kwa sikuwa yeye ni mwanadamu, aridhike na kadha ya Mungu na kadari yake, ikiwa hiyo ni moja kati ya nguzo sita za imani. Al-imanu bi qadaihi au bi qadarihi, bil qadari khairihi wa sharrihi. Sasa mfalme alikuwa akiridhika daima na kadha ya Mungu. Fama kana yahtuthu amran khairan kana au sharran, kulikuwa hakuzuki jambo lolote, liwe la khairi ama liwe la shari, illa wa hamidallaha, isipokuwa alikuwa akimuhimidi Mungu, akimshukuru Mungu. Alhamdulillah, karidhika kwa yote kwa kadha ya Mungu. Na lazima uridhike kwa yote kwa kadha ya Mungu, kwenye khairi na kwenye shari, juu ya kuwa khairi yako huijui wewe, khairi yako aijuae ni Mola wako. Waradhiya biqadaihi, na mfalme huu alikuwa akiridhika na kadha ya Mwenyezi Mungu. Qailan, hali ya kusema hivi: alkhairatu fi makhtarahu Allah, khairi ni aliyoichagua hiyo khairi Allah. Khairi
ni ile inaochaguliwa na nani? Na Allah. Wewe hujui heri yako ukaichagulia ni hii mpaka upate ushauri wa kisheria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabaka ilmuhu azalian, ilmu yake imechangulia kale zamani kujua kheri zote za watu zitakazoafika kwa kuwafikishia, sitakao kufika kwa kuifikishia wewe mwenyewe kwa kusema hii ni kheri yangu. Tayib, sasa suala waulizwa hivi, fa ayyuma takhtaru, wewe wachegua lipi kwenye lipi na lipi? Fa ayyuma, kwenye lipi kati ya mawili takhtaru, wewe wachegua lipi? La kwanza, ikhtiyarullahi wa tadbiruhu laka, chaguo la Mungu na mpango wake kwako. Amikhtiyaruka wa tadbiruka linafsika, ama chaguo lako na mpango wako wa nafsi yako? Swala hilo, utangoja chaguo la Mungu na mpango wake alokupangia. Kwa hivyo kabla hujacheguliwa haliwezi lolote kwako kuachiguo. Kwa kabla hujapangiwa hauwi wowote kwako kuwa ni mpango, mpaka kuchegulie Mungu, mpaka kupangie Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu kasema hivi. Sikiliza sasa Qur'ani inavyotufahamisha kwenye hili ya kuwa kheri yangu aijuae ni Mungu wangu na kheri yako aijuao ni Mungu wako. Cheguo lako kwa nafsi yako si cheguo. Cheguo lako kwa kucheguliwa na Mola wako ndilo cheguo. Na baada ya kucheguliwa na Mungu ukaitia mikononi ukaona ni kheri au sivyo, ukapacha kazi mzuri, ni kheri si kheri? Ni kheri. Si ushetia mikononi kwa maombi na unyenyekevu na kwa nadhiri na kwa visimamo vya siku, mpaka uchiapo mkononi kazi ambayo ni mzuri, ukamakinika kwenye kazi, hapo waweza ukawa na alhamdulillah, hii kazi ndio kheri alioniandikia Mungu na iko mikononi. Lakini kabla ya hapo hujajua kwamba kuwa ni kheri yako. Qur'ani yasemaje kwenye hilo? Qur'ani kwenye hili, kwenye 19 suratu Nisa, yachuonyesha wazi kwamba mwanadamu aweza kuwa na jambo lake alilolipanga kwenye kheri na kwenye shari, lakini ikawa ni hisabu zake, si hisabu za Mungu wake. Kwa sababu hisabu za mwanadamu na hisabu za Mungu wa mwanadamu vitu viwili tofauti ya mbingu na ardhi. Kwa sababu wewe hupanga mahisabu yako, huwa watu wa kwetu huwachambia jamaa piga mahisabu kweli kweli, lakini kila kipiga hisabu hushuka tisi ya tu. Kwa sababu hisabu za mwanadamu si hisabu za mizani sahihi. Hisabu za Mungu ni hisabu za mizani sahihi. Alichokipitisha hakichecheki. Ndipo kwenye sifa zake Mungu Qur'an usema wallahu yahkumu la muaqiba li hukmi. Mungu hukumu hakosolewi wala hapingwi katika hukumu. Yakdhi fayamdhi qadha'uhu, hukidhi hupitisha na kadha yake ikapita. Mfum? Ndivyo Mwenyezi Mungu. Na naamini mimi na wewe pia kwamba kwa hisabu za Mungu na hisabu zako ni vitu viwili tofauti, au sivyo?
Naweza kwa mahisabu yangu mimi kaiona tosha mwema. Lakini ni hisabu zako, au sivyo? Mwenyezi Mungu katika 19 suratun Nisa amesema kuti fa'asa an takrahu shay'an. Asa mukatukia kitu. Huenda kwa lugha rahisi mukatukia kitu. Angalia umetukia we hisabu zako. Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira. Na Mungu kwenye hilo mulilolitukia akawa amejalia kheri nyingi sana. Hebu jamani kumakinika sana kama naeleweka, na inshallah naeleweka. Ni kweli kwamba kwa huijui kheri yako. Ni kweli ya kwamba huipangii kuifikia kheri yako na ukawa na uhakika ndio ifikia ni kheri. Dalili ni ipi? 19 suratun Nisa sema huenda asa mukatukia jambo na Mungu kwenye jambo akawa ameweka kheri nyingi sana. Mbona changulizi ya kutukia haikuchangulia kupenda moja kwa moja kwa kuwa kuna kheri nyingi? Kwa kuwa mwanadamu haijui kheri yako mpaka Mungu akuchegulie kwamba kwa hii ndiyo kheri. Naam, fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Moja, hebu angalia 216 suratul Baqara. Yani kwa kweli huijui kheri yako, sisi huomba tufikishe Mungu kwenye kheri na utubariki kwenye kheri, na hili ambalo nalifuatia mimi Mwenyezi Mungu ikiwa ni kheri. Au vipi jamani? Ikiwa ni kheri nisogeze ulichie baraka, na ikiwa si kheri litenge kwangu uliegese ulikurubishe lenye kheri. Maneno haya tamu hivi tulofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanifundisha mimi na wewe jambo gani? Lanifundisha ajuaye kheri yako ni Mungu wako. Soma 216 suratul Baqara. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Angalia ubainifu. Mumefaradhishiwa nyinyi vita. Wa huwa kurhul lakum. Na hilo la vita mwalitukia ni utukivu kwenu. Inam, kwa nini kwenye vita waweza ukenda usirudi? Sasa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Mwenyezi Mungu anjua mwanadamu kwa sababu ndiye aliyemuumba, na akaona kwamba kwa tabia yake angaenda vitani, lakini hilo la vita ni kurhul lakum. Sikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba kwa kheri aijuae ni yeye. Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mukatukia kitu. Wa huwa ish khairul lakum, na ikawa ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, na asa mukapenda kitu. Wa huwa sharul lakum, na mnachokipenda ikawa kwenu ni inshari. Bayana dhahiri ya aya hii ya karina zote tulotoka nazo toka kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Maliza aya. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mungu ndiye anajua, nyinyi hamujui. Kama waijua kheri yako ungetoka ukenda vitani kwa kukachikiwa ya kwamba kwa mimi nenda kwenye kheri. Na hapa angalieni mawili katika kuifahamu Qur'ani tukufu. La kwanza ni kwa kuwa kutoka kwako kwenda kwenye vita ya kweza ikawa ni kheri kwako, huijui.
na yaweze ikawa inshari kwako na haijue. Lakini kwa wewe ukitoka utatoka nenda kwenye kheri tu, au sio jamani? Lakini kwa hisabu zake Mungu, sio kwamba kuwa ni guarantee wewe umetoka kwenye ulijualo kuwa ni kheri, na hakuna kuabiri ya kwamba mapigano inshari. Lakini kwa kuwa wewe hujui, waweza ukenda ukapigana, nia yako ni ria. Waweza ukenda ukapigana, nia yako ni ghanima. Waweza ukaenda kupigana, nia yako katika mapigano pia upatikana wanawake wengi wa kikafiri. Na katika sharia ghanima waweza ukapata wawili watatu ukape kwa mujibu ya sharia ya Qur'ani kuhusu ghanima iliyopangwa. Sasa ukenda nia yako ni nimekaa tu siapata mahari bwana hakuoa. Safadhali kaivurumiza kukipachikana za Kitaliani na za Kijerumani naweza kupa wawili. Huijui khairi yako. Aijua khairi yako ni nani? Ni Mola wako. Muombe Mola wako akuelekeze kwenye khairi yako, kisha umuombe Mungu taufiki na baraka katika hilo ambalo ni la khairi. Bakara 216. Waislamu waheshimiwa, Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiallahu anhu asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na hii ni riwaya iliyoko katika Sahihu Muslim, ajaban li amri almu'min, hadithi ambayo yajulikana, ajabu kwa jambo la muumini. Kwanza hebu simama hapo tu kwenye kufahamu kwangu, ikiwa ndivyo faminallah, ikiwa sivyo faminni wa min nisyani shaitan, wallahu alamu bimaksudihi wa muradihi. Lakini mimi nasema hata mtu akikwambia ajabu, ajabu kwako, kukutolea lugha ya ajabu kwa jambo ambalo wewe huna ujuzi nalo, au sisi tuweza kutumia hivi ajabu, basi hata hili kwa ufahamu wa karibu ili kuielewa hii hadithi. Ajaban li amri al-mu'min, ajabu kwa jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khair. Ina maana gani? Ina maana kwangu mimi najua shari kwangu nshari na khairi kwangu ni khairi. Ni hisabu zako. Kwa hisabu za Mungu, kwa misingi ya khairi iwe ni khairi kwako na shari iwe ni shari, utakubali kwamba kwa mimi mwanadamu hisabu zangu ni mbali na hisabu za Mungu ni mbali. Vipi kweli jambo la mu'min yote iwe ni khairi? Lakini sikiliza hapa, walaysa dhalika li ahadin illa li mu'min, hilo si kwa yoyote, kwa mu'min. Na kusema kwa mu'min, mu'min ni nani? Bas, au sivyo? Hilo kwa mu'min. Sasa shati ntefute, huu mu'min ni nani? Ili mambo yake yote iwe ni khairi, khairi ni khairi na shari ni khairi. Sikiliza ufafanuzi. In asabathu sarra'u shakara, akifikiwa na mambo ya kumfurahisha mazuri mazuri hushukuru, na mambo mazuri ni khair hushukuru. Hilo la kushukuru ikawa ni khair, na waweza ukapata ya khair ukakufuru kwa maana usishukuru, ikawa ni khair umeikufuru. Sasa kwako hiyo si khair tena, kwako nshari, kwa sababu ukikufuru hupokwa khairi. Na kupokwa khairi usemekana alhamdulillah, neema kubwa hii mmepokwa. Neema kubwa huwa nkupacha kulingamana na hisabu zetu. Ajaban li amri almu'min, inna amrahu kullahu khair, walaysa dhalika li ahadin illa li mu'min. In asabathu sarra shakar, akifikiwa na ya furaha ushukuru, fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabar,
fakana khaira lahu. Sasa mawili yakarudisha kheri ya mawili ambao sisi huona ni kheri hili na ishara. Na ulama wetu wasema al-imanu nisfani. Al-imanu nisfani. Nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Imani siku zote nusu mbili. Nusu ya kwanza ni kushukuru na nusu ya pili ni kusubiri. Ni hadithi aliyopokea Muslim. Sikiliza al-imamu Ali radhiallahu anhu. Hata musifanyo sa al-imamu Ali radhiallahu anhu. Hatusemi al-imamu Ali karramallahu wajhahu. Au siyo jama. Kwa sababu al-imamu Ali radhiallahu anhu. Kama Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Au siyo. Sasa mbona hapo sema radhiallahu anhu kwa Umar, Abu Bakr na Uthman. Ali peke kwa sema karramallahu wajhahu. Ni yapi? Hatuko huko. Tuko kwenye yake anayoyasema Ali. Kwenye kheri aiyuao ni Mungu wako ndiye akupangiaye. Asema wa kam lillahi min lutfin khafiin. Ni mara ngapi Mwenyezi Mungu ana upole ulofichika? Suala hili aliulizwa hata kina Ibn Baz na kina Ibn Uthaymeen, Mwenyezi Mungu arahamu, ni katika kibarul ulama. Waweza kusema kwamba kwa Mwenyezi Mungu ana lutfun khafi, wakapitisha namu. Kisema hivyo hakuvi ni ubaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huja akakufichia, akakufichia ambalo ni kheri nao na wakubali. Na wametupigia mfano wanavyoone ya kuwa huchukua mbegu ukaizika ardhini. Umeificha. Imefichika kwa wewe kuificha. Kwa upande hatimaye inaota, wewe ukapata manufaa kwa kilichofichwa na Mungu. Hiko ni kwa wewe kupanda. Lakini mvingapi ambavo vimewekwa chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipodhihirisha kwa mwanadamu, mwanadamu akanufaika na ni faida kwake iliyokuwa ardhini kamfichia Mwenyezi Mungu. Akasema ukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana lutfun khafi, si mbaya. Ali akasema hivi wa kam lillahi min lutfin khafi yadiku khafahu an fahmi dhaki. Ni mara ngapi Mwenyezi Mungu ana upole ulofichika, tena hugonga kule kuficha kwake ukagonga fahamu za mwerevu mwenye akili. Au sio? Mwenye akili, lakini yako kuna mambo chungu mzima yamefichika kwake na hajui. Ardhi imeficha mangapi? Na ikiwa umevumbua ukapata kwa manufaa ya ardhi, umeyapata kwa Mungu kukudhihirishia. Kisha akasema Ali wa kam yusrin ata min ba'di usrin. Nimepesi mangapi huja baada ya mazito? Nimepesi mangapi huja baada ya mazito? Ikawa mazito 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 mpaka mwenyewe akasema kwamba kwa uzito huu tena basi. Uzito huu hapa nilipofika mimi naona basi sifiki wala sipati tena. Ni hisabu zako. Wakam yusrin, wakam mi yusrin ata min ba'di usrin. Fafarraja kurbata alqalbi shajii. Ukafariji moyo, ukafariji mazito ya moyo mwenye huzuni. Uketi usikitika tu, una kazi, una nini. Sikitiko bila shaka. Mara uzito huo ukaja ukaondolewa na wepesi. Fa inna ma'al usri yusra. Wa kam min amrin tusa'u bihi sabahan. Ni mambo mangapi ambayo wewe huwaona si mazuri asubuhi? Asubuhi ukaona haya mambo si mazuri, watatika almasaratu bil ashi, mara furaha na mazuri akakujilia jioni.
usubuhi si mazuri, jioni akaja ni mazuri. Ndipo siku zote lango wa kadari lazima uingie kwa chaneli ya kadari kuondosha kadari, na kadari usikachikie. Kuna kadari ya madakika, na kadari ya masaa, na kadari ya masiku, na kadari ya miezi, na kadari ya miaka, na kadari ya maisha. Lakini takauelewa kwamba kadari huondosha kadari, na Mwenyezi Mungu aliloliandika lile lile. Ndugu zangu katika imani, idha dhaqat bikal ahwalu yauman, aliyasema siku moja hali zikiwa na dhiki kwako, na hali ndizo hizi. Ukipata hali za dhiki siku moja, na lazima safari ya maisha ende hivi, au sivyo? Safari ya maisha ndio hivi. Angalia hivi sasa tulivyo, kila unamuona utoze mato tukwambia vipi, una chochote na chochote nini? Corona zilikubakisha corona, kuna chochote imeharibu kila kitu, imeharibu kila kitu. Huja katika safari ya maisha, mambo yakawa dhiki juu ya dhiki, lakini wewe kama muumini watakiwa vipi? Fathik bil wahidil fardil ali, wewe kuwa na uaminifu, kuwa na thika na mmoja pekee mwenye sifa za juu. Wala tajza idha manaba khatbun, usibabaike wakati unaposhukiwa na matatizo. Fakam lillahi min lutfin khafi, ni mara ngapi Mwenyezi Mungu ana upole uliofichika huu yote. Tuahitimisha hotuba yetu kwa kuwa khairi yako aijuae ni Mola wako, kwa hadithi ya Ubadatu ibn Samit asema, anna rajulan atan nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mwanamume mmoja alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, akasema hivi, ya nabiyya Allah, e nabii wa Mungu, ayul amali afdalu, ni amali gani ambao ni bora zaidi? Amuuliza mtume. Mtume akamwambia, qala al-imanu billahi, imani ya kumwamini Mungu, wa tasdiqun bih, na kumsadiki Mungu, wa jihadun fi sabili, na kupigana jihadi katika njia yake. Qala hu, mwana akasema, uridu ahwana min dhalika ya Rasulullah, nataka lepesi zaidi kuliko hilo ya mtume Mwenyezi Mungu, nataka ambalo lepesi zaidi. Qala mtume akasema, as-samahatu was-sabru, usamehevu na subira, kusamehe na kusubiri. Je, kusamehe kwako nzito ama nipesi? Kusubiri kwako nzito ama nipesi? Akauliza tena, uridu ahwana min dhalika ya Rasulullah, nataka lepesi zaidi kushinda hilo ewe mtume Mwenyezi Mungu. Qala, mwisho mtume akasema, la tattahimi Allah tabaraka wa ta'ala fi shay'in qadha laka bi, usintuhumu Mungu kwa kuwa usiwe na shaka na Mungu kwa chochote ambacho amekukidhia, kwa chochote ambacho amekupitishia. Ni hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad wa hasanahu al-Albani. Mwisho ulama wetu wasema, hata alilolikupitishia Mwenyezi Mungu ni kheri cheguo aliyechegua yeye kukuchegulia wewe lenye maslahi na wewe, kwa sababu wewe utashindwa kujua maslahi yako. Mwanadamu haijui kheri yake, aijuae kheri yako ni Mungu. Muombe Mungu akufikishe kwenye kheri yako, wewe huwezi kufika kwenye kheri yako, na umshukuru Mungu kwa hilo. Aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين استغفر الله. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم أقم الصلاة